Sasa naenda kwa wale vigogo. Vigogo. Kwanza naleta Iron Lady. Mama Martha Wangari Karua. Kamukuji oye, Kibra oye, asanteni kwa kuja kwa kujo. Agenda sio kubwa. Hii vita ni vita ya wananchi, sio vita ya baba Raila Amolo Odinga. Wale wamenyang'anywa haki yao na Chebukati na Ruto ni wananchi wa Kenya waliompigia baba kura. Kweli au si kweli? Na kwa hivyo leo hii gharama ya maisha iko juu. Bei ya chakula, bei ya unga iko wapi? Ukitaka irudi chini, tushikane, tutoe uwezo wetu, tuweke yule tulichagua akalie kwa kiti, gharama ya maisha irudi wapi? Sisi tunaelewa kila mwezi mniruhusu hiyo jia. Kila mwezi wanaokota bilioni 170. Walielezea bajeti yao ya chakula wakati huu wa ukame ni bilioni 54. Ni kwa nini wananchi wako na njaa? Kwa nini Mkenya akufe njaa pesa yetu ikienda kwa mfuko ya wachache? Mtakubali serikali ya uporaji? Mtakubali serikali ya wanyakuzi? Tukatae kabisa na tuseme enough is enough. Sote tunasema Ruto must. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is enough. Mimi nawaomba tusichoke na tusirudi nyuma hata kidogo. Hiyo matisho yake tukatae. Tushikane kama wa Kenya, tukomboe nchi yetu. Walikuwa wanasema iko makateli, lakini Ruto amekuja na makateli wake, wale wambaya kushinda wote. Wamekula chakula ya wa Kenya, wamekula dawa za wa Kenya, na wamekula elimu ya watoto wetu. Tutawakubali? Tutawakubali kweli? Mimi nimpatie siri. Wakati wa uchaguzi tulikuwa tumeketi na timu yetu na baba, na tulikuwa tumekagua budget, tukaona iko pesa ya kutosha ya kuteremusha bei ya unga na gharama ya maisha. Tukaona iko pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wote wetu. Tukaona iko pesa ya kutosha ya matibabu. Leo hii wamekusanya ushuru nyingi kushinda ile ilikuweko mbeleni. Hizi pesa zote zimeenda wapi? Ujue hii ni vita yako. Pesa yako inaporwa, maisha yako inazoroteka. Tuseme enough is. Na kauli ni moja, Ruto must. Ruto must. Akaondolewa na wananchi. Ya mwisho, anajifanya anaendesha mambo ya nchi na kuanza kuleta IEBC, Electoral Commission bandia. Hatosheki na ile wizi yake na Wafula Chebukati. Wameanza kuleta. Wachana na hao. Usitishwe, usitishwe na kitu yeyote. Mimi natuma ujumbe kwa Ruto. We shall not allow you to form
a Ruto Electoral Commission. Hata ukijaribu kuchagua, tutaifurusha. Ukijaribu chochote, tutafurusha mpaka wananchi wafanye ile katiba inataka ifanyike. Tumekubaliana. Mutashikilia. Mutachoka. Kumbuka vita si ya baba. Vita si ya azimio peke yake. Vita ni ya kila Mkenya na hawa wahaini. Wanataka kula kila jasho letu. Parastatos za Kenya ni jasho yako sababu ni kodi yako. Lakini leo hii wamepanga kupora zote na kujiuzia. Tumwambie hatutakubali kamwe na hatutakubali mateso. Tutajitokeza kama Wakenya na tutaona ya kwamba yule alichaguliwa na Wakenya ndio anaongoza hii nchi. Na sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Stand up for your right. Get up, stand up. Asante sana. Sasa bila kupoteza wakati, wacha niwaitie ndugu yangu ambaye ni kigogo wa Azimio, ambaye ni mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka.